Yes, by the way ni Abitoke, na kama unavyojua kwenye hii game Abitoke amefanya mambo makubwa sana. Legends ambao ameacha katika mitandao ya kijamii, comedy zake zilikuwa ni za namna yake sana. Kwanza heshima sana madam, lakini pia pole kwa yaliyokukuta. Asante, Mungu ni mwema. Ile ilikuwa ni kweli kabisa. Ile ilikuwa ni kweli nilipitia ile changamoto kama ambavyo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko salama sasa hivi, niko sawa kiakili, kiafya, kimwili na kila kitu. Okay. Ilikuwaje situation nzima? Kwa sababu tuliona mambo mengi sana yakiwa yanaendelea. Tuliona mambo kibao, mara sijui amechukua kichaa, mara sijui anataka sijui kufa na mambo kibao. Hebu tuambie ilikuwaje? Hayo ni mambo ya kiroho sana. Unajua binadamu anavyotaka kukuharibu anaweza akakufanyia kitu chochote. Nilikuwa nimetupiwa majini, nikawa nimepitia kwenye ile changamoto. Lakini sitaki kuiongelea sana kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshanivusha. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikasema kwamba niseme sikuwa kichaa, mimi sikuwa kichaa. Sikuwa kichaa. Na ile ilikuwa ni wapi zile video ambazo tunaziona zina trend kwenye mitandao ya kijamii? Nilikuwa Mtwara. Nilipata matatizo niko Mtwara. Wengi walijua nimekufa au nimetekwa au yani sipo duniani, lakini mimi nataka kuambia Watanzania kwamba kwa sasa hivi niko salama, niko sawa na matatizo yameshaisha na Mwenyezi Mungu amenivusha. Na pia sasa hivi ninarudi kivingine. So kwa ukituambia ulikuwa umeenda Mtwara, ulikuwa umeenda kwa sababu ya masuala ya kushuti komedi zako au ulikuwa umeenda kwa sababu ya masuala gani? Nilikuwa nimeenda Mtwara kwa masuala ya kazi. Sehemu ambapo nilikuwa nimeitiwa kazi ni sehemu ambapo nilipokuwa tumeingia makubaliano ya kazi kwamba mimi nitangaze kampuni alafu tugawane asilimia. Lakini ndani ya kazi kama unavyojua huwezi kufanya kazi peke yako, kuna watu, kuna binadamu ambao kupenda uwepo wangu sehemu ambapo nilipokuepo na wakupenda mimi kusema kwamba nipate. Wakaamua kufanya wanavyofanya ili mradi tu anifukuze kwenye ile sehemu kwa njia yoyote kama njia alizozitumia za kishirikina. Na Mungu akawa amenisaidia akasema mwanangu huwezi kufa, nitakuvusha hapo. Kwa maana hiyo ulirogwa kabisa Abitoke? Ndio nilogwa. Okay. So far mimi najua ulikuwa unashirikiana na wasanii wengi wakubwa sana. Watu gani wa karibu walishiriki katika kuhakikisha basi wanakukomboa katika hali ambayo ulikuwa unapitia? Nashukuru kituo cha Mtwara. Ni watu ambao walinisaidia kuambia Watanzania kwamba nimepata tatizo fulani na wakatangaza kwamba ndugu zangu waje wanisaidie. Watu wa kwanza nawashukuru ni Miladi, ndio watu wa kwanza waliweza kuisambaza habari. Na jamaa mmoja yeye alikuwa anafanya kazi Star Times, nimesahau kidogo ataniwe alazi. Ni watu nimemsahau jina. Samahani jina limenitoka. Natamani nimtaje ila jina limenitoka. Alikuwa anafanya naje ambaye alikuwa anafanya kazi Star Times? Nene kidogo hivi. Sio anaitwa nani huyo? Ndio mtu ambaye kipindi napitia changamoto nilikuwa na text naye, lakini na rafiki yangu ambaye alinisaidia Mtwara anaitwa Duli. Na yeye pia anahusiana na hizi biashara za magari alinisaidia. Okay. Unafikiri hili linakupa funzo gani kubwa hususani katika kupata matatizo? Unataka kuambia wanawake kama wewe au wasichana kama wewe ambao wanafanya komedia na maigizo kwa ujumla waweje? Kwa sababu inaonekana kama kuna watu ambao walikuwa wanatoa karibu lakini hawakuonekana katika hili pigo ambalo walikuwa wanapitia. Nataka kuambia kwamba wasichana wenzangu kama wanafanya comedy wafanye kile ambacho ndio wito wao, na pia wapunguze kampani ambazo sio za maana, na wasimwamini kila mtu anayekuja kwenye maisha yao. Hata kama anakuja kwa lengo zuri basi wasimwamini direct. Waishi tu kwenye ndoto zao, yani waishi kwenye ndoto zao, wasikubali mtu mwingine yoyote atoe kwenye ramani ya ndoto zao. So far sasa hivi unasikia uko kwenye muziki rasmi sasa mtaona tu kichupa changu kipya kinakuja. Tupe vitu basi Abitoke. Me and you sale kapulio hoti yani atale. Hapo vipi? Na mahali juu. Na mahali juu. Ni nani yule tena? Mpenzi wangu Shai. Harusi kabisa? Harusi bado ila mahali kitu sio mahali direct, kitu kishika uchumba. Kishika uchumba. Kishika uchumba kimeshikishwa wapi? Nanili kule Bukoba au wapi? Bukoba. Sehemu gani? Ni Chato kwa mamangu. Mamangu yuko Chato. Lakini sio Bukoba tena. Maana mimi naonaga ni uhaya mwingi sana wewe. Mimi ni mtu wa Bukoba lakini si unajua tulihama tukahamia Chato. Mimi nimejenga Chato pale. So far sasa mwaka huu umejipanga vipi? 2026 kubwa sana hii Abitoke. Mikwara mingi sana mitandaoni. Sina mikwara siku hizi, mimi nimeacha mbwembwe, lakini mambo mazuri yanakuja kama hivyo. Napokea ubalozi hivi karibuni kutoka kwa Magari Empire, lakini pia project zangu series
naziachia hivi karibuni. Kwa mambo mazuri mengi yanakuja. Ni kitu gani ambacho utajakaa ukisahau katika situation ambayo ulikuwa unapitia ambacho kwa kweli kwanza nilikuwa nataka kujua wakati hii show inatokea ulikuwa kabisa kuna kitu unakifeel kabisa ni kama unaelewa kinachoendelea? Katika nipo kwenye station kikweli hakuna kitu nilichokuwa nakijua inaendelea. Nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine kama unavyomuona mtu anaokota makopo au anakuwa kichaa. Ndio kwenye hiyo dunia niliyokuepo. Kwa kupeleka hospitali wala nini? Ilikuwa ni kwenye maombi tu. Nilipeleka hospitali nikapona. Baada ya hali yangu kuwa sawa nikawa nimepelekwa kwenye maombi. Kanisa langu liko kule Makonde, UCC ndio watu waliosimamia mpaka nakuwa sawa mpaka leo naongea na media. Kwa sasa hivi umeokoka wewe? Nimeokoka mimi. Unaimba na muziki juu. Kuokoka sio kwamba ndio kinakustop usimbe muziki juu. Ni ndani, yani ni ndani. Ni sasa umepewa chumba chako cha peke yako. Mimi uokokaji wangu niko mimi na Mungu wangu. Ila nimeokoka. Okay. So far kwenye comedian sasa hivi tunaona ma comedian sasa hivi wameibukia kwenye kuchana. Bitoke naona unatuambia kwamba huko kwenye masuala ya kuimba sasa hivi rasmi. Unaonaje kwanza hizi challenge ambazo zinaendelea kina Koi, kina Asma na kina Mama Chanja? Hebu tuambie dada yao kubwa lao, tuambie nini ambacho unakiona? Wanatisha sana. Yani sana. Unajua makomediani wa sasa hivi wanapeana nguvu, kitu ambacho ni kizuri. Yani wanasupportiana. Sio kama makomediani ambao tulifanya miaka 2, 3, 5 iliyopita tulikuwa kila mtu na chake, kila mtu anaviva kivyake, lakini makomediani wa sasa hivi wanapeana nguvu sana. Kwa hiyo hii challenge inayoendelea ni kali sana. Mimi mwenyewe natamani niwachane, ila mimi ndo legend, ninawachana wote bukaeni chini. Mie Bitoke walizani nimelogwa, lakini kumbe mzima Mungu amenepusha. Nakuja kivingine, Magali Empire ndani, timu yangu ndani. Sema mimi ni hatari, ningeendelea ila biti limenikosa. Bitoke nje kabisa sana. Ukoga nyumbani unapelea nini sana sana? Ukoga nyumbani napenda kupika. Napenda kusikiza muziki, napenda pia kuongea mimi mwenyewe kama mwenyewe. Unapenda kuongea tena mwenyewe? Mwenyewe. Na tabia kuongea mwenyewe. Sasa ndio mbaya zaidi sasa ndo tunaweza tukaenda tukarudi kule tulipotoka. Kila binadamu lazima ujijue. Kule tulipokuwa sio huko sasa. Kila binadamu lazima unaongea mwenyewe. Unaongeaje? Najiambia mimi mrembo, mimi mzuri. Mwenyewe hapo uko mwenyewe, hamna mtoto mmoja. Kwenye kioo mimi mzuri. Unaruhusiwa. Hiyo ni kila mtu anaruhusiwa. Sasa kama una mtu wa kuongea naye, kama sasa hivi sina marafiki, sina kampani za ajabu, niko na timu yangu. Bwana. Lakini sio maswala labda yani ya saikolojia kuvurugika mpaka unafikia stage unaongea mwenyewe? Si kuvurugika kisaikolojia my dear. Kama kweli ningekuwa nimevurugika kisaikolojia leo nisingekuwa naongea na wewe. Walioharibika kuongea mwenyewe? Sio kuongea mwenyewe kwamba eti unaongea tu, hapana. Ukiwa kwenye kioo pale, unajiangalia kidogo. Hiyo ni kawaida kwa kila mtu. Nashukuru sana. Karibu sana.